Hapa nataka nikuelekeze namna ya kurudisha app ambayo umeifuta kimakosa. Inawezekana hiyo app labda mtu alikurushia ama uli-download akawa umeifuta kimakosa, ama ukawa umempa mtoto labda akawa anachezea simu akaifuta hiyo application kimakosa. Sasa unataka uirudishe, unataka ufanyaje? Cha kufanya hapa, unaingia kwenye Play Store. Ukishaingia Play Store, unaingia hiyo sehemu hapo juu ambapo kuna alama ya picha yako ama ni herufi juu mkono kulia, utaminya. Then itatokea kitu kama hicho. Utaingia sehemu ya kwanza kabisa hiyo hapo ambayo imeandikwa manage app and device. Hivyo kwa utaingia hapo. Ukishaingia hapo utaingia hiyo sehemu ya pili. Kuna hiyo kwanza imeandikwa overview, ya pili imeandikwa manage. Utaingia manage. Ukishaingia hapo manage, utaona hii sehemu ya kwanza imeandikwa installed, ya pili imeandikwa update available. Utaingia sehemu ya kwanza imeandikwa installed. Utaminya. Then utakuja chini, kuna hii neno limeandikwa not installed. Kwa utaminya not installed. Kwa kisha minya yu not installed, utakuta app zote ambazo ulishazi downloadigi before, uko nyuma laba ulizi downloadigi afu ukazifuta. Utakuta app zote utazikuta. Kwa utacho kifanya wewe, ukishaikuta hiyo app ambao utaangalia kwa umakini, hiyo app ambayo umeifuta ukishaiona, then utaiklik namna hiyo. Ukishaiklik namna hiyo, basi utainstall tena. Ukitaka uende labda hiyo application labda unaona unatafuta hauioni, hauioni sasa, ni kwamba hiyo application umeifuta sio muda mrefu, inawezekana ni siku moja au siku mbili nyuma. Basi utaingia upande wa pili hapo ambao umeandikwa name, utaminya. Umeona? Kisha utaenda sehemu ya chini imeandikwa recently updated. Utaminya hiyo recently updated. So itakuletea zile app ambazo umezifuta sio muda mrefu. Ndio hizo. Lakini pia ukiona hapo umeangalia hujaona bado, ujuage hiyo application yako haipatikani kwenye upande wa Play Store. Ina maana hiyo application yako inapatikana upande wa Google. Maana mtu kudownload paka ingie Google, sio application ya kwenye Play Store. Hivyo tu.